Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa An-Nuru Online TV, karibu katika kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vinavyoruka katika chaneli yako pendwa ya An-Nuru TV, sauti ya Waislamu. Wanafunzi wanaotarajia kufanya mitihani yao ya taifa hivi karibuni wameaswa kumtegemea Mola Muumba pamoja na kuwaheshimu wazazi wawili ili waweze kufanikiwa katika dunia yao na akhera yao. Hayo yamesemwa na Sheikh Ibrahim Gulam katika semina maalum ya kuwajengea uwezo watahiniwa na namna ya kujisomea kuelekea katika mitihani yao ya taifa. Mahusiano saba. Mahusiano haya baada ya kuyafanyia utafiti nikayaweka kwamba ni msingi wa mwanafunzi kufaulu vizuri. Mahusiano ya kwanza kabisa ni huyu mwanafunzi msomi kujenga mahusiano mazuri na aliyemuumba. Haya ni ya kwanza kabisa. Ukitaka kufaulu vizuri, hakikisha jambo la kwanza kabisa unajenga mahusiano mazuri pamoja na aliyekuumba, Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukitaka kufaulu, hakikisha hilo unalitengeneza kwanza kabisa. Tengeneza mahusiano yako yawe mazuri sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yule ambaye atamcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atampa njia ya kufanikiwa katika jambo lolote lile analolielekea. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kwamba waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na yote yule ambaye atamcha Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi katika kila jambo lake. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wewe unaingia katika mtihani, unahisi kwamba ni kipindi kigumu sana, ni kipindi kizito sana, mitihani maswala huyajui yatakuwa namna gani, unaona kwamba ni uzito. Lakini ukitaka wewe kurahisisha mitihani yako, hakikisha kwanza kabisa unajenga mahusiano mazuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Unamcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukimcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia uwepesi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Na yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia jambo lake kuwa liwe ni jepesi. Kuwa na mahusiano mazuri pamoja na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mahusiano ya pili ni kujenga mahusiano au kuimarisha mahusiano yako yawe mazuri sana pamoja na wazazi wako. Mahusiano pamoja na wazazi. Ndugu zangu, nafasi ya wazazi ni kubwa mno. Sisi mara nyingi sana tunaiangalia nafasi ya wazazi kwa sababu wanatulipia ada, wanatunulia madaftari au vifaa vya shule. Si hilo tu, mzazi nafasi yake ni kubwa mno, kiasi ambacho mtu yoyote ule ambaye anataka kuharibikiwa katika mambo yake yoyote yale, basi na awaudhi wazazi wawili. Ukiwaudhi wazazi wawili, wewe umeshaharibikiwa duniani na akhera, ukiwaudhi tu wazazi wawili. Sasa ili hata kwenye mitihani yako uweze kufanya vizuri, hakikisha kwamba unajenga mahusiano yako mazuri pamoja na wazazi. Hata ikiwa tokea uko nyuma yalikuwa mahusiano si mazuri, kuanzia leo nenda ukakae na wazazi wako vizuri, waoneshe mabadiliko. Wazazi wako unapotoka watakuombea dua, wazazi wako unapotoka watakuwa katika hali ya furaha. Jambo hili litakufanya kwamba wewe uwe katika hali nzuri kuelekea mitihani yako. Nasema mahusiano saba haya muhimu ya kumwezesha mtu kuweza kufaulu na kufaulu vizuri. Mahusiano na Allah subhanahu wa ta'ala, mahusiano na nani? Na wazazi. Mahusiano na nani? Walimu. Mahusiano na nani?
darasa, mahusiano na nini, masomo, masomo unayofanya, nayo unayosoma, mahusiano na wanafunzi wenzako, na mahusiano pamoja na nani, na jamii. Tukiyatekeleza haya, tutarajie kufaulu vizuri, vizuri sana. Na huku tukielekea kwenye mitihani, jitihada kubwa zinafanya nini? Zinajitahidi, zinahitajika. Wakizungumza katika semina hiyo, baadhi ya wawezeshaji katika semina hiyo wameweza kusema haya. Leo tuko katika viwanja vya Duse katika kufanikisha semina elekezi ya wanafunzi wa kidato cha 4 na kidato cha 2 juu ya maandalizi ya mtihani ambao tunaita studying techniques for final exam. Alhamdulillah, semina yetu imefana. Hii ni ada kwa tamsia. Kwenye kila wanafunzi husika wanapofikia level fulani, kuwapa miongozo mbalimbali juu ya darasa husika ambalo wanaliendea ama kitu husika wanachokiendea, kufanya hizi career counseling and career guidance. Ni ada yetu. Leo tuko hapa Duse, tumelifanikisha ile jambo. Alhamdulillah, jambo limefana. Target yetu ilikuwa ni wanafunzi 2500 katika shule tu tulizo target katika mkoa wa Dar es Salaam. Tumepata wanafunzi zaidi ya 2500. Tafsiri yake tumetumia venue mbili. Tulitumia venue ambayo ilijaa ya juu watu 2500, tukatumia na venue nyingine. Alhamdulillah, jambo limefana. Malengo ya semina yetu hii ni kuhakikisha tu vijana wanakuwa aware juu ya maandalizi ya mtihani. Sisi kama tamsia tunatia mchango wetu katika elimu, basi tukaona tufanye semina elekezi juu ya maandalizi ya mtihani katika kuhakikisha Waislamu wa Tanzania na taifa kwa ujumla wanafikia malengo yao waliojiwekea wao kama wanafunzi. Tafiti zinaonyesha wanafunzi wanasoma sana, lakini pia na kufeli pia kuko sana. Kwa mfano leo tulikuwa na mtihani hapa wa dakika 3. Ule mtihani sehemu ya kwanza tu ilikuwa inasema soma maelezo yote kabla hujaandika chochote. Soma maelezo yote kabla hujaandika chochote. Alikuwa maswali 21. Namba 2 likasema andika jina lako. Namba 3 ikawa inasema chora triangle mpaka namba 20. Lakini katika wanafunzi ambao walipewa zile papers walifaulu wanafunzi 27 tu. Tafsiri yake ule mtihani tuliutoa katika kuzingatia kupima tu. Je, wanafunzi wanafuata instruction, wanafuata maelekezo ya mtihani? Nafikiri dhahiri wa shahiri majibu yako wazi. Kwenye watahini wa 200 ambao tuliwapa mtihani wa dakika 3, wanafunzi 27 ndo walifanikiwa. Tafsiri yake wanafunzi wengi huwa hawazingatii maelekezo. Sasa tunakuja na hizi semina elekezi katika tu kuhakikisha mwanafunzi anapata mwanga wapi anakwenda. Kwa mfano semina ya kwanza ilikuwa inahusiana na studying techniques. Presenter alipita maeneo mbalimbali, lakini pia akasema kuna kanuni inaitwa SQ3R. Kwenye ara ya kwanza kwenye kipengele cha reading pale aliwakumbusha wanafunzi wanatakiwa kusoma kwa makini na sio kusoma sana. Lakini pia kuna kipengele cha review. Aliwataka wanafunzi wao wana review mambo mbalimbali. Kulikuwa na Q ile. Q inahusiana na questions. Wao wanatafuta mitihani mbalimbali ili kuwa wazoefu kwenye jambo zima la kufanya mitihani wasio wageni. Kwa hiyo malengo yetu ya semina haya, tuliona madhaifu kadhaa ya wanafunzi, tunajaribu tu kuyashughulikia sisi kama tamsia. Nao wanafunzi walioshiriki katika semina hiyo wameweza kuelezea namna ambavyo wameweza kunufaika na semina hiyo. Semina leo nimejifunza vitu vingi kama vile jinsi ya kukabiliana na mitihani na jinsi gani naweza kufikia ufaulu wangu nikaukuza vizuri. Na pia nimejifunza jinsi ya kusoma. Tumejifunza kama vile kuna aina ya watu wano ya kusoma. Kwa hiyo nimejifunza na nimejua mimi ni msomaji wa aina gani. Kwa hiyo leo nimenufaika na vitu vingi sana. Kwa ukweli sio yote, mengi sana nimeasikia hapa, ila baadhi nishai kuasikia, lakini sikuwa nafanyia kazi effectively. Kwa hiyo nadhani kuanzia leo nitaanza kuwafanyia kazi kama ninavyotakia. Kwenye hii semina ya leo nimejifunza kwamba ukiingia kwenye chumba cha mitihani ufuate maelekezo yote ambayo unaambiwa
katika chumba cha mitihani na pia usome maswali yote na kuyaelewa jinsi gani ambayo limekuuliza ili mradi uelewe katika mtihani wako. Yamenufaisha kwamba kipindi cha nyuma nilikuwa nafeli kwa mitihani na kuwa sikuwa sifati maelekezo katika mitihani, lakini kwa sasa nafuata maelekezo kwa mitihani na nimeweza kufaulu. Alizo nilikuwapo kwamba watu wengi walifaulu waliofuata maelekezo ya mtihani, lakini wengine walifeli wakufuata maelekezo ya mtihani. Na washauri siku nyingine kwenye semina inapohitajika, naomba afike kwa wakati ambao uliopangwa ili madi wafuate maelekezo ambayo wataambiwa. Nikiripoti kutoka hapa katika ukumbi wa Duse uliopo manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam, ni Akram Tesua, Anuru Online TV.